Yes, mtazamaji wa Sabora Sports Update. Leo nipo na listi ya wachezaji 10 wanaolipwa pesa nyingi kwenye msimu wa mashindano ligi kuu soka England, almaarufu kama EPL kwa wiki. Wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi na ndefu kwa wiki nzima, yani nikimaanisha Jumatatu hadi Ijumaa pili. Sasa namba moja ya mchezaji ambaye analipwa na anacheza katika ligi kuu ya EPL pale England ni Kevin De Bruyne kutoka katika timu ya Manchester City, ambaye yeye kwa msimu wa mwaka 2024-25 kwa wiki analipwa pound 400. Pesa nyingi kweli za fedha ambazo analipwa mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Manchester City kule EPL almaarufu kama England, timu ambayo ni kubwa kabisa pale kwenye mashindano ya ligi kuu soka EPL. Mchezaji namba mbili ni Haaland. Yeye na yeye ni kutoka katika timu ya Manchester City ambaye analipwa kiasi cha pauni 375,000 kwa wiki. Mchezaji ambaye ameonyesha makali makubwa na ni top scorer wa msimu wa mwaka 2023-2024. Lakini sasa kwenye mshahara wake ndani ya wiki nzima anapokea pound 375,000 kwa wiki. Sasa unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo mchezaji mwenye hazi kubwa ya kucheza kwenye klabu ya Manchester City na anapokea mshahara wa 375,000 kwa wiki. Ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho analipwa Haaland ambaye anakitumikia kikosi cha Manchester City na amekuwa top scorer katika msimu uliopita. Lakini namba tatu ni Mohamed Salah kutoka Liverpool, majogo wa jiji la London, raia wa nchini Misri, ambaye analipwa kiasi cha pound 350,000 kwa wiki. Huyu ni mchezaji ambaye amefanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu soka EPL ama nchini England, akifanya vizuri katika timu yake ya Liverpool na kuisaidia katika msimu wa 2023-2024. Lakini kwenye msimu huu wa mwaka 2024-2025, ndani ya wiki moja, Mohamed Salah kutoka klabu ya Liverpool, majogo hawa wa jiji la London, analipwa kiasi cha pound 350,000 kwa wiki. Unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo anaingiza kiasi kikubwa cha fedha. Lakini namba 4 ni Casemiro kutoka Manchester United. Aliwahi kupiga Hispania kunako timu ya Real Madrid. Analipwa pauni 350,000 kwa wiki, sawa na Mohamed Salah wa Liverpool kutoka kuokota pesa nyingi kwa wiki, ambapo yeye anakipiga kunako timu ya Manchester United. Lakini nambari 5 ni Bruno Fernandes kutoka Manchester United, raia wa Portugal huyu, ambaye analipwa pound 350,000 kwa wiki, sawa na Mohamed Salah na Casemiro, wote kutoka katika timu ya Manchester United. Bruno Fernandes amekuwa msaada mkubwa kwenye timu ya taifa ya Portugal, akiungana na kina Cristiano Ronaldo ambaye anakipiga kule Al Nassr nchini Saudi Arabia. Lakini kwa msimu wa mwaka 2024-2025, ndani ya wiki moja, Bruno Fernandes anapokea pauni 350,000 kwa wiki. Namba 6 ni Raheem Sterling kutoka pale Darajani Chelsea, Stamford Bridge, ambapo yeye analipwa pauni 325,000 kwa wiki. Lakini mchezaji mwingine ni Romelu Lukaku kutoka pale pale Chelsea Darajani Stamford Bridge, yeye analipwa pauni 325,000 kwa wiki, sawa na Raheem Sterling, ambaye wote wanakipiga katika timu ya Chelsea. Nambari 8 ni Marcus Rashford, yeye anatoka katika klabu ya Manchester United. Mshahara wake ni pauni 300,000 kwa wiki. Lakini nambari 9 ni Jack Grealish kutoka Manchester City, pauni 300,000 kwa wiki. Tunaona namna gani ambapo wachezaji wanaingiza kiasi kikubwa cha fedha. Nambari 10 na nambari mwisho kabisa ambaye analipwa kiasi kikubwa cha fedha kutoka katika ligi ya EPL msimu wa mwaka 2024-2025 ni Bernardo Silva kutoka Manchester City. Yeye analipwa pauni 300,000 kwa wiki. Hawa ndio mastaa wakubwa ambao wanakipiga katika
ligi kubwa kabisa, ligi pendwa nchini England, almaarufu kama EPL, ambao wanalipwa kiasi kikubwa ndani ya wiki moja ama juma zima, siku saba za wiki. Unaweza kuona namna gani ambapo msimu huu wa mwaka 2023-2024 umefanya vizuri na kuweza kuongeza mikataba yao na kuweza kulipwa kiasi kikubwa cha fedha ndani ya wiki zima. Sasa msimu huu wa mwaka 2024-2025, listi kubwa ya wachezaji ambao wanalipwa kiasi kikubwa cha fedha ama mshahara wao ndani ya wiki zima ama juma zima la msimu huu wa mwaka 2024-2025 ndani ya ligi kuu soka ya EPL ama nchini England, ambao nimekutajia hapo na kuweza kuhakikisha kabisa unazipata stori zote kwenye medani za kimataifa. Hii ni Sabora Sports Update na mimi ni Sospita Mafuru, the technician master of sports. Sabora TV.